Rais William Ruto ameonekana kujivijali vilivyo wakati wa ziara yake ya siku tano mfululizo kwenye eneo la Mlima Kenya. Wakati wa ziara hii, Rais William Ruto ameonekana kuweka kando mamlaka yake na kuandamana kwa njia ya moja kwa moja na wakazi wa eneo hili. Hapo jana Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua walionekana wakishiriki kwenye densi za kitamaduni kwenye hafla ya uzinduzi wa kiwanda cha maziwa huko Kigajo. Wakati wa uzinduzi wa kiwanda hiki, Rais William Ruto aliahidi kufufua kilimo cha maziwa kwenye eneo hili. Huko eneo la Mukurwini, Rais William Ruto alitagamana na wakulima wa maziwa kwa njia ya moja kwa moja huku wakitaka kuzijua changamoto wanazozipitia wakulima hawa.